Tunaomba tufike mtaa mapema. Tunaomba that in this rural economy hamtakosa pesa. Aha. Tunaomba tusichome kwa wazae wenye tunaishi na wazae. Hamtakosa mali. Aha. Hamtakosa kazi. Aha. Kama umeoa bibi yako asijamu umeingia ukiwa mlevi. Jesus name. Aha. Amen. Amen. What? Oh, I've not seen this. Inakaa nyasi. Glandale. Glendale. Glendale. Inakaribia Riverdale. Glendale. Glendale. Hii drink nimeiona na MC Jesse na Ambare. Ambare hajaokoka. Mi anazisikia Jesse. Hao ndo wanapush drink. Mimi naiogopa tu. Kama yanaogopa, what do I do? So Glendale ni scotch whiskey blended, lakini yeah, I thought sad. Scotch and whiskey are two different things. Sasa hapa naona blended scotch whiskey. If you're watching like this on Friday, please know nimefika home on Tuesday. Hapo imeandikwa ati John mazembo inakaa tu John Morioki. Hii kitu tu inakaa tu kitu. Inakaa hapa. Ati McLean, ama sijui McLaren ama. John McLaren and Sons Limited. Kwa hivyo hii pombe, ukikunywa, unaenda kaa gari. Unaenda kuenda kuenda. Unazidi kuzidi. Yes, ni kuzidi kuzidi. Ala, you know what, she's done the dance. Oh, you know what, You know what? Si shonde. Actually, that's very smooth. Zai ni whiskey, ni kali. Iko smooth, sana. Ni kali. Ona huyu. It seems like ma baraka yangu ikusaidia test. Azin utamu ya whiskey ni kuwa kali. But bado wamejaribu kukopi ile story ya William Lawson. And it doesn't have an aftertaste. Aftertaste kidogo kanabaki. Like ime. Ina sugar. Well balanced. Ina teremka balanced diet. Imeingia ndani. Unasikia ndani ya roho. Balanced alcohol. Umesikia wa ndani ya roho? Mimi nikikam na hii boti na kutegea gushudo wa kwako. Huyu Glendale tuko na yeye kwa. My government kuna Glendale. Ni kitu mama zanaweza shika. Hii ni kitu mama akigula chama. Modesto uko wapi? Weha. My dear, tobie sherehe. Nimekula chama. Weko my dear. I'm not a whiskey person, but I will say objectively. Objectively, nikitoa the fact that I don't like whiskey, I don't hate it. Each chupa ni ambare, godam gode. Goza goda tena. Shepu. Beze si ati niko idha. Siko idha pia. Si ati tuko idha ambare. Hii ni pombe ya mwanaume. Na si pombe ati ya teke teke. Na piga polite. You know what I was hating? Nimeirudisha. That's really smooth. Out of 10, kwa shelf yangu, hapa inaweza ka 6. Hapa tuwezi lala nje. As you know, kuna kwa gaile, either whiskey lale ndani, mi lale nje. kuna pombe mwezi lala ndani ya nyumba moja. Mi naweza sema hii boti out of 10, I'd give it an 8. On its own, I would say like a 6-7. Is that but yeah, clean 7. Me is easy now. Well, me is kunju whiskey. Me, I'm giving it a 9. Wewe. Ainepea kumi.